Freddy. Kuna mama. The fourth time of Pomba National visiting his wife. Safari ya nne. Ajabu kwenda kumwangalia mke wa familia kwa sasa, sio mke. Now we arrived at Nyarugusu, no, Kigoma mjini. Standing here, we call standing here. So, and as soon as possible, I'm gonna see my family, my wife, my beautiful wife, and my princess daughter, my beautiful daughter too. Nasema ukweli, nikitafuta tafuta miganda ya. Kigoma. Someone on the Reggie Quail. Daji, Nada, Regina, Daddy, and she. She took out Narusukan as a niche one. Nessie and Anna Nusu. The Catol. That's a Kigoma, guys. We can't call state. How we go? I'm going to go. Raji, I see you, man. Man, can you watch us, man? Are you happy, madam? Madam, are you happy? Can you watch us, please? Can you tell me something? Unaweza ukatuambia kitu fulani? Madam, just tell us something. Are you happy for your husband? Oh my God. Hey, hello. Nishamchukua mimi na wana. Wende sasa wewe. Mpeleke mtoto, mpeleke mtoto. Anaitwa Pomba. Are you happy, guys? Are you happy? Can you tell us something? Wow. Yeah, bimba nosu. Yes, Mr. Rajabu, can you tell us about your journey? Kama umetembeaje? Ni kwamba nimefurahi, nimeiona familia yangu.
Is gonna carry her baggage, Mr. Raj, and her wife. She's here. She's very happy, huh? And so her daughter. Yes, her daughter. Yes. She's Madam Reggie. Reggie. Wow. Do you want to touch my camera? And this is the car I arrived with. So guys, will be enjoying the journey of this. Hapo wamekaa sehemu ya kupumzikia. Hiyo ni Mr. Rajabu na familia yake. We are in Africa, don't worry. We are in Africa, so Mr. Rajabu is enjoying a family. His family. I'm sorry. I've said her family, but his family. So the happy is trying to make his daughter to be happy. Hello, what up guys? Nimekutana familia yangu awamu ya ngapi? Ya nne sasa.
Awamu ya kwanza ilikuja kumuona mwenyewe, ya pili mwenyewe, ya tatu mwenyewe nikawaacha wawili. Ya nne nimewakuta tena wawili wale wale. Bani, hapo ndo mbona na choti. Bani mke na mtoto. Mke na mama yangu. Reds. Daji na jina jina. Say hi to everybody. People from US, UK, Canada, Australia, they are watching you right now. Say hi. Daddy, daddy, niambie jambo bale. So elle dit bon et puis mon nom nous nous souku mais chez les tarés on me la chita mais chez les tarés on me la china chi le souku on a chiro sanga et la familia on a chez la homme on a chi cholo levo actually cholo ane machi na wane mwana ujumla ano ane akwa ni cholo levo wabili lakini ono na chi ana chi oniavi cholo levo mimi nane so maswali mamu ubama angasa ubanda na Lumbakawa yita mwula marekani Lumbakawa eshike falanga ni mokona ichwa ichwa Yuya echi chochose tachina lumbocha inose Kifubi yene nivo natenda nivo Uvatubabu lila mpachi wane ibabu ulea umbuka marekani Nimamone ni nilo wakwanzo Lakini lani iba ni mbuchwa unu talile nivo Na ochu imila ule lakini tabina wazekana inose Mungu tana wazekanisha na rusuku wana ita ya ule na ingo vengi ni manga sana si ita ni juwani mkuchwa unjela ya ite wajibuno se wando wa ale wani machi tuakasha iwato mwona si ita ni nite na lai omokona falanga ita vino si amerikama vina ule la visu mbuwe ube aize sumbu uonge mto ose lakini omu pandele saa mbaka ibe china lwa mbinge mitubi omu fikiri ya ube nuko chana aiza isamu lakini hapa mbio lakini mpaka vile vyana ile mwenyewe sha amerika vina sumbu wa pesa na kibile cha msingi ile ndipo to ni nani uzima eh machana acho yeah acho uchore to o tanele ndipo tumocho kumwalocho bilocha mapocho ipo sana achi ule marekani aiza vinge vyo sivya roinge bofi ile icho watu familia ya na ibi bona enge ile ndipo chochovani ulada mke wake anamwekea dawa kumbe na ile mikodo ile mundo tu ile ibonda mango unaweza sema hiyo unaniokea dawa ah mbona nikupenda sema kidogo ungeni ndio kwa ile dawa atakushindana ah acha ubeba dawa kwa una na mimi niingia pale niwe masai niko katika kwa hiyo wa mucho ndio ndio kwa kweli ile leo hadi ile chama ingawa wa nyumba nyumba lakini ule mambo bado kuna kweli. So ine shishi ita pe shishi tende na unda manga au ni mbo kwanza nilie na mimi majizi na unda wale machi na ike nukile ya ta ini mo ichoro ole u macha na vile weta uwa mkule no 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 mbaka na ike le wa yose ni mutumia ni mutumia na ike le wa na wane wengwe boss ule mimo mitumia da wa ntona tena ah mbona ime kile shicho vino lumbaka wae lakini ile lukundo tu na unda ewe na wacha iwa ni machi unu ishirake ndio Sevilla umeboba kano na uiswa kilolosi. So for it. Ibido, kutendele niyo na namune, umfafenue kwa nishwa. Kwa nishwa, umina chitana, mwenchi uwe uminaebele, mwawefu chivile na mwabili, achubelea meshi, usuku walu kangwane mwana miechi ye nane, nizi nane jana. Ya, kwa hiyo, ibido, alu tole mwakeni, tuwe tuwa menga mbele, lakini kesho kesho kuto, takuwa maina mwengi. Ah, thank you. Sama njene. Bakulengeneno. Eh? Na wapi la mama? Tu.